Shalom, kwa majina naitwa Minalisa, nimetokea Kinyerezi. Tangu nije hapa kwenye madhabahu hii, nimepokea uponyaji wangu, ambapo nilikuwa nasumbuliwa na mguu. Ulianza kama malaria, baadaye nikaja kugundua kwamba ni spiritual attack. Nilipokuwa nimefika mchana, siku ya Alhamisi, nilipatwa na homa kali sana. Nikaanza kutapika na kuanza kupata homa. Nikahisi labda ni malaria au ni homa za kawaida. Nikalala. Kabla ya kulala usiku mida ya saa 6 kwenda saa 7, mguu wangu niliona unabadilika. Badala ya kuwa kawaida ukawa unakuwa pink. Yani pink, baby pink. Na unaanza kutoka rashes. Nilipoamka asubuhi, mguu wangu ulikuwa umevimba. Yani umevimba completely. Nikaenda hospitali. Nikachoma sindano, wakaniambia itarudi. Lakini ile hali kwa siku 3 mfululizo ikawa inazidi. Na nilikuwa kila nikikaa ninasikia sauti za kwamba nitakufa mimi. Najiona kama nimezama kwenye maji, siwezi kutembea, siwezi, yani niko kama kwenye boksi. Nikaona hii si kitu ya cha kawaida. Nikaja hapa kwenye madhabahu hii, nikaombewa. Nilivyoombewa, maisha yangu na mguu wangu yakabadilika kabisa. Nilikuja siku ya Ijumaa, nikamkutana na mtumishi wa Yesu katika kipindi cha 101, akaniombea. Tangu aniombee, nimeona mabadiliko. Siku ile alioniombea, niliporudi nyumbani, niliweza kula, maana nilikuwa siwezi kula. Nilikuwa katika koo langu, ninaona kama vitu vinatembea. Havikutembea tena, na nikaweza kula, hata kulala kwa sababu nilikuwa siwezi kulala. Ilipofika Jumamosi, mguu wangu ulibadilika completely. Yani ngozi ya mguu wangu ilitoka ikawa kama dead skin, namaanisha ngozi iliyokufa. Ilitoka bila maumivu yoyote, nikaweza kulala, kuongea na kuwa kama kawaida binadamu wengine walivyokuwa au nilivyokuwa awali. Leo siku ya Jumapili, nimekuja pia tena kwenye maombezi, nimepokea a big breakthrough. Was it Friday you came? Ijumaa ndio ulikuja. Let me see that leg again. Ngoja nione mguu tena. Is it getting better or getting worse after Friday? It is getting better. Unakuwa vizuri zaidi. It is getting better. It's getting better. Unapona. You can even sleep now. Unaweza kulala sasa. Hey! I'm dealing with something in the spirit. Nashirika na kitu katika ulimwengu wa roho. There are witches I'm dealing with now. Kuna wachawi nashirika nao sasa hivi. What are you doing here? Unafanya nini hapa? So, who are you? Kwa nani? Who are you? Kwa nani? Eh? Oh my God! Eh? Eh? You said what? Unasemaje? Why are you doing this? Why are you doing this? You said what? Unasemaje?
Speak well. Ongea vizuri. Speak well. Ongea vizuri. He wanted to give money. Kwa nini? Yes, she must get married. Lazima olewe. They did this to her so that she will not get married. Walifanya hivi ili asiolewe. But the enemy has failed. Lakini adui ameshindwa. Those who don't want you to be happy. Wale wasiotaka wewe na furaha. They will not be happy. Hawatakuwa na furaha wao. You will be happy. Utakuwa na furaha wewe. They will reap what they sow. Watavuna walichokipanda. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Science. Yes. Science. Yes. Yes. Moto unachoma maadui zako wote sasa hivi. Thank you Jesus, free. Asante Yesu, huru. She's free now. Ipo huru sasa. Live up. Watch him. Walk. Tembea. She's even jumping. Anaruka ruka. Inema ya Yesu. Inema ya ko. Inema ya Yesu. Inema ya ko. How many of you saw her when she was walking like this? Wangapi mlimuona alipokuwa anatembea namna hiyo? She was coming. Alipokuwa anakuja. Now she's, you see her jump. Sasa hivi unamwona anaruka. This is called a raw miracle. Huu unaitwa muujiza halisi. You can see the man on. Unaweza kuona yule mwanaume. Celebrate Jesus. I'm just saying. Shangilia Bwana Yesu, mimi ni mtu. Tangu aniombe mtumishi wa Yesu, nimeweza hata kukimbia, nimeweza kuruka ambapo awali sikuweza kabisa. Na hata Jumapili leo nilivyokuja asubuhi ilikuwa ninashindikana kabisa, lakini tangu aniombe imekuwa tofauti. Nimepokea total breakthrough. Mpaka sasa hivi nimepokea uponaji completely.
inawashauri watu wote wasipuuzie kwamba katika madhabahu hii ni kuna miujiza ya kweli. Hata mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao siamini. Nilikuwa naona tu kwamba watu wanapona, lakini imani yangu ilikuwa sio ya kuamini kabisa. Lakini tangu nifike hapa, nimeona mabadiliko makubwa ambayo sijawahi kuyaona maishani mwangu. Ninaona kama ni ndoto ambayo ni hai. Mungu yupo hapa, na washauri mje hapa muombewe. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mtumishi wa Yesu, kwa maana upendo wake, kwa upendo wake tu wa kuniombea mimi umenisababisha, umenipa nguvu kiimani, umenifungua kwamba Yesu ni Yesu yuhai. Sio kwamba lazima uwe mlokole ndio uwe mzee, au uwe na matatizo, au uwe karibu na Yesu mpaka uwe na matatizo. Muda wowote unatakiwa uwe karibu na Yesu, kwa sababu kwa attack hii nilopata imenifundisha vitu vingi sana kiimani, sana sana sana.